Your Excellency, kwa heshima ningeomba tu ndugu yangu gavana Mwadime aje asalimie. Yeah, asante sana gavana Mombasa. Your Excellency, Deputy President of Kenya, Mheshimiwa Rigiji, Governor Mombasa, Cabinet Secretary, present, principal secretaries, organizers wa hii show, meza kuu, na wananchi wote mpo hapa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Yangu tu ni kushukuru organizers wa hii event. Kwa sababu kilimo ndicho ambacho wananchi wengi wa Kenya hutegemea. Na kuwa na exhibitions kama hizi ina encourage watu tofauti tofauti, wakulima, wafugaji na wengineo. So nampa pongezi na muendelee na kazi njema. Hata kule kwangu Taita Taveta County nakumbuka mmenifikia kule. Na najua mwaka huu nasikia tumerokota rokota mazawadi. Hata si ajabu nafikiri mwisho wa show labda jimbo la Taita na Taveta ndio litakuwa number one. Lakini na muomba tuende kwa pamoja. Na tarehe 27 mwezi wa 11, yani November, tutakuwa na investment forum, or rather say conference. Ninamkaribisha nyote ambao mpo hapa, wale ambao sitaweza kuwafikia. So 27 November tutakuwa na hiyo investment conference. Na mfahamu Taita Taveta is one of the counties with vast resources, including minerals, rice, one of the biggest farms of rice in Kenya. We have bananas. We should be, if not number second, number one in Kenya, producers of bananas. We have macadamias. We have good grounds for fattening livestock and many others. So tunamkaribisha nyote ifikapo 27th November, mje tuje tuangalie rasilimali ambaye iko Taita Taveta na tuibadilishe, tuiweke mezani kwa Wataita na Taveta na kwa Wakenya wote kwa ujumla. Kwa hayo, Mheshimiwa Governor Mombasa, karibu uendelee, manake hapa ni kwako, uongee na wananchi. Asante sana. Your Excellency, umeniomba, sijui Badi Twaliba amekupa nini, lakini umeniomba ya kwa Badi Twaliba aweze kusalimia. Asante Mheshimiwa Governor, Deputy President amenipatia hiyo fursa kwa sababu nilifanya na yeye kazi miaka mitano tukiwa bunge. Nipigieni makofi kwa kufanya kazi na Deputy President. Sasa Mheshimiwa Naibu Rais, Mheshimiwa Governor za Musoma Sharif Nasir, na vile vile Mheshimiwa Mwadime, kiongozi wa ASK Show national level, vile vile katika Mombasa County level, viongozi wote wako hapa, akiwemo rafiki Kendagor, akiwemo rafiki Said Wadola na wengine wengi, hamjambo.
Leo nachukua fursa hii kupongeza waandalizi wa show hii kwa ajili tulipata mambo mengi sana ambayo yakifuatwa yanaweza kutusaidia katika maisha yetu. Mheshimiwa Naibu Rais, kwa shauri ya wakati, wacha nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kwa mambo ambayo anafanya katika kaunti yetu ya Mombasa, hasa katika field hii ya mambo ya agriculture. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama unavyojua kule bara wako ambao wanapanda kahawa, chai na vitu kadhalika, lakini sisi upanzi wetu hasa ni katika uchumi wa bahari. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Governor kwa kuwa aliweza kutoa maboti kwa wale fishermen wetu, akatoa na fishing gears. Hivi sasa nasambaza mbegu katika sehemu yangu ya Lidina na vile vile shed nets. Kwa hivyo hizi zote ni kazi ambazo ni za kuigwa na za kupongezwa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mombasa hatuna ardhi, kwa hivyo ni muhimu tu venture zaidi on smart farming. Na nachukua fursa hii kusema Mheshimiwa Governor ameanza kushuka mashinani kufundisha watu juu ya smart farming kupitia kwa waziri wake Madam Kibibi. Mimi kitu ambacho ningependa kusema nikiwa mbunge ni kwa kuwa Mheshimiwa Naibu wa Rais, ile ambavyo watu wa majani chai na kahawa hupewa mikopo na pesa kwa serikali, hata sisi wavuvi wetu wapewe pesa kama vile wanavyopawa wengine ili waweze kujiendeleza. Mimi nachukua fursa hii kusema kuwa tukiangalia zaidi katika smart farming, tutaweza kuondoa uhalifu kwa watoto wetu ambao wanakaa maskani bure. Vile vile kwa shauri ya wakati, nachukua fursa hii Mheshimiwa Naibu Rais kuishukuru serikali yako, kwa sababu hapa Mombasa na mimi nikiwa kama national leader ni muhimu nitoe shukurani kwa kuweza kuunganisha watu pamoja na kuchaguliwa waziri ndugu yetu Hassan Ali Joho. Hiyo ni shukurani ambayo tunaiomba sana kusema tutashirikiana. Mwisho kabisa, nataka kukuhakikishia mimi nikiwa mmoja wa jumbe kuwa safari hii ndani ya hii Mombasa tukiongozwa na Governor Abdulswamad Sharif Nassir, tutashirikiana pamoja na serikali yako katika ajenda za maendeleo ili tuweze kupeleka Kenya mbele. Katika kumaliza kabisa, nataka kukwambia Naibu wa Rais, mimi badi nimekujua miaka mitano tukiwa mbunge pamoja. Hivi sasa wale wanaokupiga vita usitishwe, wewe ni soja ambaye waweza kudrive ajenda yako bila woga wowote. Kwa hivyo tuko nyuma yako, tutakuombea Mungu, tutafanya kazi pamoja na Mungu akupe nguvu uweze kusaidiana na Rais William Ruto kupeleka Kenya yetu mbele. Asante na Mwenyezi Mungu atubariki. Thank you so much. Asanteni sana. Your Excellency, sahii mimi nitakuwa ni mfupi wa maneno. Kwanza kupeana kongole. Kongole kwa SK fraternity yote. Huu ni mwaka wa 121 ambayo tuko na show katika Mombasa. Ile ambao ningeomba wale management ya show, we have to rejuvenate. Tufikirie fikra na tuangalie njia, tuweke a fresh breath of life katika how we are going to be able to conduct future shows. The county government avail itself and its support, and I'll be meeting with the management team kutoka show ili tuweze kuangalia moving forward how we can be able to ensure
yale tunayoyafanya yatakuwa sio mambo ya miaka 100 iliyopita, lakini wale watakaotuiga watakuwa ni miaka mengi ambao watatoka kutoka sasa. Your Excellency, wakati niko hapo na wewe, nimeona kuna baadhi ya counties, nikiwa naangalia news, wako katika hali ya kuwa watashindwa kulipa mishahara na watashindwa kuelekeza mishahara